provider of castigatio severa sit another. Ni filamu zinazoigiza mateso aliyoyapitia Yesu Kristo kama ilivyonakiliwa kwenye Biblia. Matukio ambayo ndio msingi wa dini ya Kikristo na hivyo machungu ambayo ameabeba mabegani Dola Indidis ingawa yalitendeka miaka 2000 zilizopita. Siwezi kulala tu ati sababu imekuwa mwaka mingi sana tangu Yesu adhulumiwe. Sasa tuache tu. Imekuwa kama nyimbo kanisani, watu wakienda wanasema, oh Yesu alidhulumiwa, alisulubiwa, alidhulumiwa chini ya Pontius Pilate. Yes, alidhulumiwa, na sasa wewe umefanya nini baada ya hapo? Indidis amefika kwenye mahakama ya kimataifa kuhusu haki kwa sababu ya dhulma alizotendewa Yesu. Yesu akiwa akiishi kwa nasi hapa kama binadamu, kama mwanadamu, hakufanyiwa haki. Kwa vile alikamatwa, kwa vile alistakiwa, kwa hukumu pia hakufanyiwa haki. Akimlaumu pakubwa Pontius Pilato kwa masaibu yaliyompata Yesu. Pontius Pilate akipitisha hukumu alisema yeye hakupata makosa na mstakiwa. Na kama je hakupata makosa na kwa mstakiwa, kwa nini alimhukumu? Kwake Indidis, si tu kuwa mateso ya Yesu yalitabiriwa na hata kifo chake, bali ni jinsi kifo hicho kilivyotendeka. Kama ingekuwa ni hukumu ya kifo pande ya Galilea, angepigwa na mawe mpaka kufa. Hivyo basi, kwa kuwa Tiberius wa Roma, gavana wa Yuda, Pilato, Herode na makuhani wameshafariki, ni nani atakayeshtakiwa? Hatua ya kisheria ile inachukuliwa kwa wale wako sasa. Mataifa ya Palestina na Italia ndio yaliyojumuishwa, swala linalozua utata. Itakuwa jukumu kubwa sana kujumuisha hizo nchi kwenye hii kesi, kwa sababu hizo nchi haziko sasa. Yesu alisema Baba wasamehe sababu hawajui wafanyalo, lakini wenye walisamehewa mpaka leo hawajakiri na kuomba msamaha. Kuna jinsi mashtaka inafaa iletwe, kuna jinsi ambayo mshtakiwa anaoji mtu ambaye anamshtaki. Na ukiangalia hiyo hadithi ya Yesu, uoni kama alikuwa na hizi rights zake zote ambao tumezijua kama wanasheria saizi. Tayari msajili wa mahakama hiyo ameunda jopo la kuchunguza uzito wa swala hilo na kutathmini iwapo kesi itaanzishwa. Mahakama hiyo ya Umoja wa Mataifa inatumiwa kama mahakama ya ulimwengu mzima na utatua mizozo ya kisheria baina ya mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa na pia kutoa ushauri kuhusu masuala ya kisheria inapohitajika kufanya hivyo. Mahakama ya humu nchini tayari ilitupilia mbali kesi hiyo ikisema haina mamlaka ya kimataifa. Tutetee Yesu hata yeye apate haki. Kama hao watu ambao waliandika Biblia hawako, na wao ndio inafaa wakuwa washahidi ili waojiwe hapo ndani ya koti. Sioni kama hiyo kesi itaendelea mbele. Iwapo unaona kana kwamba Dola Indidis amepagawa, majibu yake ni kuwa yule ambaye anajaribu kufanya jambo ambalo wengi hawakubaliani nalo hupuuzwa kama ambaye ni mwenda wazimu. Lake ni kuonyesha kuwa hakukuwa na msingi wowote wa kisheria kwa yale yaliyomfika Yesu Kristo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.